Ni kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mtazamaji wa Promover TV. Kwa mara nyingine tena kwa neema ya Yesu Kristo ametupa nafasi ya kuweza kufika Tabata Kinyerezi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuhudhuria Big November, ambayo ilikuwa na shauku kubwa sana ya kutamani tarehe zifike. Hatimaye Mungu ametupa kibali, tarehe zimefika na tuko na watumishi wa Mungu hapa tayari, timu imeshakamilika na wengine wako njiani wataungana pamoja na sisi. Niko na mchungaji mwenyeji atuelezee kwa kina zaidi juu ya maandalizi yalivyo na atatupa maelekezo pia na jinsi gani tunaweza tukafika Tabata Kinyerezi. Mtumishi wa Mungu, kwa niaba ya ambao wanakufuatilia sasa hivi na wengine ni mara yao ya kwanza wanakufuatilia, angalau tufahamu majina na utuelezee kuhusiana na maandalizi yalivyo mpaka sasa Big November. Asante mtangazaji wetu na watazamaji wetu. Kwa majina ninaitwa mchungaji na wengine wanapenda kuniita daktari Silas Kishaluli, kwa maana kwa professional pia nimesomea udaktari wa wanadamu. Ya, lakini nimeitwa na Bwana kwa ajili ya kumtumikia pia. Ya, tuko mahali hapa kwa ajili ya kuendelea kumtangaza Kristo, na Big November ipo kwa ajili hiyo. Na lengo la Big November ni kuendelea kupaza sauti kwa habari ya injili iliyosauliwa sana ndani ya maisha ya Mkristo, ya kwamba utakatifu kwanza. Na Big November inazungumza habari ya injili ya utakatifu, na inazungumza jinsi gani mwanadamu anaweza kujiandaa kwa habari ya kurudi kwa Yesu Kristo kwa ajili ya unyakuo. Kama unavyosoma maandiko, tunaona ziko nyakati mbalimbali ambazo zilikuwa zimetabiriwa pamoja na kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Nyakati hizo zimepita. Sasa tunajiandaa kwa ajili ya kurudi kwa Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo anaporudi anakuja kuwachukua kina nani? Anakuja kuwachukua watakatifu. Watakatifu hawa wanaandaliwa na nani? Wanaandaliwa na kanisa. Je, kanisa linawaandaa watakatifu kweli? Kwa hiyo ukiona jinsi ambavyo Big November imeandaliwa, ni katika namna ya kumfundisha Mkristo na makanisa kwamba tujiandae kuwa watakatifu ili atakaporudi Yesu Kristo tuweze kwenda naye mbinguni. Na hii ndio dhana kubwa ya kuwepo kwa Big November. Na Big November imepata kibali mbele za Mungu, ambaye aliweka kibali mbele za watumishi hawa ambao watakuwa ni miongoni kati ya watu ambao watafundisha injili ya utakatifu, injili ya kuendelea kusimamia imani kama ni sehemu ya utakatifu, na injili ya siku hizi za mwisho. Na tayari kama ambavyo unaweza kaona tayari mtumishi wa Mungu Adam Haji amekwisha kufika, na yuko mtumishi wa Mungu Langston, tuko naye mahali hapa kutoka Kongo, naye amekwisha kuwasili. Na kesho tunakwenda na Jumatatu, maana watumishi watatumika kesho Jumapili. Jumatatu wanakuja watumishi kutoka Kenya na wengine kutoka Nigeria, Brother Michael Esambo, Sister Lillian Blessing, mchungaji Oradamije, yuko mchungaji mwingine anaitwa Vincent Nelson na Milkman. Na wote wanakuja kuungana pamoja na timu hii kwa ajili ya kuanza kungumilisha injili ya utakatifu ndani ya anga la Dar es Salaam na Tanzania. Na nikukaribishe siku ya kesho, maana ndipo kongamano letu linapoanza, na kutakuwa na ibada ya tofauti sana, maana watumishi wa Mungu Langston pamoja na Adam Haji wote kwa pamoja wataanza kunguruma mahali pale kwa kufundisha utakatifu na jinsi gani ya kusimamia katika imani na kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwa mwokozi wetu Yesu Kristo. Sasa mtumishi, natamani kufahamu hapa, injili ayubiliwi Somalia. Yes. Na tunafahamu ili mtu aokoke ni lazima asikie neno la Mungu. Kwako wewe ilikuwaje? Hebu tupitishe hapa. Ulisikiaje injili mpaka ikakupa nafasi ya wewe kuokoka? Mimi kwanza nilisikia kwa mtoto mdogo ambaye simjui mpaka leo. Watu wengi wananiuliza, nilikuwa nina drive naenda niko na sufa. Nilikuwa ni tumejenga madrasa ambayo ina sufa, ina boarding. Ni ya mtawasit. Mtawasit ni kama secondary school.
ilikuwa yangu binafsi. So nikawa naelekea kwa ofisi, ndio nikakutana na mtoto mdogo ambaye aliniambia Yesu Kristo anakupenda. Mara yangu ya kwanza kusikia habari za Yesu, na nikamvunja mkono. Kwetu ni hivyo tu, watu wanauana kila wakati. But baada ya maono Yesu akaanza kunitokea. Mara ya kwanza nilikuwa nafikiria ni kitu cha kawaida tu, lakini nikakuja kugundua mwezi wa Ramadhani akaja msikitini, nilikuwa na swali tahajjud. Baada ya swala tulisha, tuna swala ya tarawih, Waislamu wanaelewa baada ya tarawih, wale wanapenda Mungu sana wanabaki kufanya tahajjud, ni kusujudu pale na kumlilia Mungu. Yesu akanitokea pale akaniambia, Adam haji nani uhibuk, mimi nakupenda. Na hiyo kitu ikaja kama ndoto kila wakati, na ikaja kama maono. Nikaanza kuona vile bingu inakaa, kuzimu inakaa, kuanzia 1997 hiyo. 1998 ilikuwa shakata shauri kuokoka. Adam haji, unaposema Yesu alikutokea msikitini, yes, pengine mtu anatamani kufahamu alikuwa katika, ulikuwa katika hali ya njozi? Hapana, hapana swali. Hii kabisa kabisa swali. Okay. Mwangaza ulinitokea. Yaani kuna vitu. Na unalibatika kuona sura Yesu kabisa ile reality ama kwa ni mwanga? Ni Yesu ameshanitokea mara mingi. Kusema kweli sijaona uso wake. Okay. Ni mwangaza mkubwa, lakini Yesu akikutokea utajua tu Yesu ametokea. Na yaani akutokea. Yes. Nikiwa mchanga alijitambulisha. Okay. Kwa sababu mko simjui. Na akajitambulisha na akaniongoza hata katika kusoma Qur'an. Baadaye nikakuja kujua kuna vitu ukiwa mchanga hujui, lakini ukishakomaa unasikia. Wakati ile nilikuwa natoa ushuhuda, ilikuwa sielewi kama ni Roho Mtakatifu, nasema tu ni mimi nilisoma, ni mimi. Kumbe Roho Mtakatifu alikuwa ananiongoza specific pages za kusoma, kina Suratul Maryam, Suratul Al-Imran, zile sura ambazo zinaongea kuhusu Yesu Kristo. Nikawa nazitafakari, napata revelation zaidi. Kuna siku Yesu alitokea kwa nyumba, imefunguka nyumba yangu imefunguka, na Yesu akatokea, na alikuja akiwa amebeba msalaba na akaweka karibu na mimi, na mashahidi ndugu zangu paka leo wanashuhudia. Kwa sababu hawakuona msalaba, lakini kule Somalia waliona harufu ya, walisikia harufu ya damu. Wajua harufu ya damu unaisikia kabisa. Kwa hivyo mimi naona msalaba, wao hawaoni, lakini harufu ya damu walikuwa nasikia kabisa. Wasema nyumba inanuka damu. Hapo ndo nilikuja kujua kwamba damu ya Yesu Kristo haijakauka paka leo. Iko mbichi, inaokoa, inakomboa, inafanya kila kitu. Kwa uzilisho huo, kwa uchache, mtazamaji ukitamani kuyafahamu zaidi haya juu ya ushuhuda wa mtumishi wa Mungu, nafikiri unaweza kufuatilia kwenye channel yetu pia. Mtumishi wa Mungu ameelezea mengi zaidi. Yes. Sasa kwa udhihirisho huu ambao umeuona kwa Yesu, natamani mtie moyo huyu ambaye anatufuatilia sasa hivi na yuko Dar es Salaam anatusikiliza sasa hivi na anatufuatilia. Mueleze juu ya Big November hii. Yes, kwanza mna bahati. Wacha mimi nikwambia kwamba Tanzania wako na bahati sana namna ambayo mnapata elimu. Unajua Biblia inaongea sana kuhusu elimu. Kitu kimoja ambacho kinaongea sana ni kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Yes. Tunafuata sana. Maarifa imeingia. Kule kwetu tuna matatizo. Kusoma Biblia siku hizi tunaandika kwa nguo. Tunaandika kwa sababu Biblia iruhusiwi. Tunachukua nguo, tunaandika, ndio tunavukisha wale wengine wasome. Yaani nguo kama hii yako, unavaa t-shirt nyeupe ndani imeandikwa Biblia. Sisi ndio tuandika na mkono wetu kama kitabu cha Mathayo. Unavaa hii juu ndio upite mpakani. Otherwise huwezi pitisha Biblia. Simu ameshagundua huwezi pitisha. Unaona, tuna matatizo mengi paka elimu itufikie. Tunangangana kule markazi, ukienda watu wengi wamekuja kunitembelea markazi, ni center yetu. Utakuta watu wamekatwa mikono, watu hawana macho, watu wamekatwa masikio, watu wamekatwa maziwa kwa sababu ya injili. Na ni ushuhuda ndefu watu wajua. Lakini bado tunatafuta elimu. Tanzania elimu imefika. Hasa hii Big November inaongea kuhusu subject ambayo Wakristo hawaipendi sana. Inaitwa utakatifu. Wacha tu niweke hiyo. Hawaipendi sana. Wacha niseme hii. Unaona Waislamu? Yes. Ukitaka waje kwa mkutano, waambie njoni niwafundishe kumtafuta Mungu. Yes. Waislamu watajaa. Njoni niwafundishe kuabudu Mungu, watajaa. Njoni niwafundishe kumtumikia Mungu, watajaa. Wakristo ukitaka wajae, waambie vipofu wataona, bila hivyo hawaji. Lakini the biggest subject Mkristo anahitaji ni kumjua Mungu wake. Yes. Danieli anasemaje? Wale wamjua Mungu wao watafanya mlipuko. Unaelewa sasa? Wale wamjuao. Na utamjuaje? Kwa kujifundisha masomo kama ya utakatifu. Yes. Kujifundisha masomo kama hizi ndio utamjua Mungu wako. Na nitakwambia kuna pale Zaburi inaongea fumbo kubwa sana. Inasema
ati Mungu akawaonyesha wana wa Israeli nguvu zake. Ndio. Power, power, power. Lakini Musa njia zake. Hakumwosha Musa. Na Mungu akikuonyesha njia amekuamini. Na hii utakatifu ndio njia yake. Big November is about changing things. Changing your life to holiness. Si kuokoka. Kuokoka ni kwenda mbinguni. Kuna kuishi maisha matakatifu. Ndio Big November. Amen. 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 Hatakuwa na mazungumzo mengi sana, kubwa zaidi tuwe ni kufika Tabata Kinyerezi na mtumishi wa Mungu hapa atatuelezea kwa upana zaidi tunafika fikaje huku. Mtumishi wa Mungu, karibu sana. Asante sana. Kama nilivyoongea awali ni kwamba nilianza kuonyesha ya kwamba baraka kubwa ya Mungu kwa mwanadamu ni pale Mungu anapozungumza na mwanadamu kupitia mwanadamu mwingine. Huo ni utaratibu wa Mungu wa utendaji. Daima Mungu anafanya hivyo. Ukianza katika Agano la Kale, Mungu ni hivyo tu. Embu jiulize kwa nini Mungu hakutuma minyama ili iongoze wana wa Israeli. Lakini akainua nani? Musa. Yes. Ambaye ni mwanadamu. Mwanadamu kama wao. Kwanza nafikiri kama mnavyosoma Biblia sote tunaisoma, wakati Miriamu na Haruni walijaribu kuinuka kulingana na madhaifu ya Musa, Mungu mwenyewe akatokea. Akaja akatetea mtu wake aliyemuinua. Kwa hiyo kama alivyosema mtumishi wa Mungu Adamu Haji hapa ni kwamba ni bahati kubwa kwa Tanzania. Kwa hii elimu kubwa ambayo Mungu anataka watu wake waipate kupitia Big November. Amen. Yes. Kwa hiyo mwaliko wangu mkubwa ni kwamba watu waje kwenye hii Big November. Wasikie wenyewe kwa masikio yao. Yes. Wapate kuelimika zaidi. Yes. Wasikie habari za kiungu. Yes. Sababu utakatifu ndio kitu kimepotea leo katika makanisa. Leo watu wanaamini injili moja tu. Toa utaenda Ulaya. Utanunua magari 200. Utanunua ndege. Njoo kwa Yesu upate Range Rover. Njoo kwa Yesu upate hama. Sasa Yesu na hama wapi na wapi? Sasa watu yani watu wanakosa kupewa mambo mazuri muhimu ambayo yatajenga uhusiano wao na Mungu. Yes. Lakini wako haraka kwenda ili kupata gari. Yes. Sasa mwisho wake sasa wengi wanakufa na jikuta wako kuzimu. Yes. Kwa hiyo sasa unajiuliza, nimekujaje kuzimu mbona mimi Mkristo? Kumbe ukuwa Mkristo ulikuwa tu ni mfuasi wa mchungaji wako. Kwa hiyo Big November jamani, karibuni sana tena sana. Naamini Bwana atawabariki sana. Wote walioko Dar es Salaam, walioko Dodoma, Tanzania nzima, hata nje ya Tanzania, hata walioko Ulaya, unaweza ukachukua ndege. Na wanao watch Promover TV hii. Yes. Jamani njoni Big November, ni tukio kubwa sana ambao Mungu ameandaa kwa ajili yako. Safi. Asante. Nimependa hiyo. Ndee mtumishi Mungu Adam Waje anasema ameipenda hiyo. Nimependa hasa point yako moja. Umesema Watanzania ukiwaambia usiposema viwete watatembea, vipofu wataona, hawakuji. Na hujawekea mwimbaji pia umesahau. Na unajua tatizo moja wa Kristo, tunangangana na harusi, tunasahau ndoa. Hiyo hasa. Tunangangana na harusi, tunasahau ndoa. Harusi ni siku moja, ndoa ni kuendelea. So kwenda mbinguni ni harusi ile tutaenda. Lakini kuna ndoa, kuishi ndani ya hiyo ndoa sasa. Ndio kuna kazi sasa. Safi. Sasa holy utakatifu ni kuhusu kuishi ndani ya hiyo ndoa. Okay, safi. Asante. Mtumishi wa Mungu atueleze namna gani unaweza kufika kanisani. Wewe ambaye unatokea maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam, sasa mtumishi wa Mungu hebu tueleweshe sasa mtu anafikaje kanisani na kama kuna namba za simu pia tutajie. Ya jinsi ya kufika kanisani ziko njia kuu mbili. Moja kwa wale wanaotoka Dar es Salaam lakini wanaweza kupitia Mbezi Mwisho au inajulikana Mbezi ya Magufuli. Pale utaenda kuchukua daladala ya magari yanayokwenda Segerea kupitia Kinyerezi. Magari yanayokwenda Segerea kupitia Kinyerezi. Na hapo utamwomba konda akushushe kituo kinaitwa Kifuru Shule. Ukishuka Kifuru Shule, vuka barabara upande wa pili. Ukivuka barabara upande wa pili utarudi nyuma kidogo, utakutana barabara imeandikwa barabara ya Pugu Mnadani au wengine wanapenda kuita barabara ya Hali ya Hewa. Utakuta mabodaboda na bajaji zimepaki pale. Basi ukiwaomba ukupeleke kwa Rutungu, eneo linaitwa kwa Rutungu. Kwa bajaji ni shilingi 500, kwa bodaboda 1000. Pale ukifika utaona upande wako wa kulia kibao kimeandikwa Kanisa Takatifu la Yehova. Basi upande wa kulia, wewe upande wa kushoto utaona lipo kanisa
pale utakuwa umefika. Lakini kwa wale ambao wanakuja kwa barabara zingine zinaotumia Segerea au Majumba Sita, nao utapanda gari aidha linalokwenda Mbezi Mwisho kwa Magufuli, na wewe utaomba ushushwe Kifuru Shule. Na wewe ukishuka upande huo ulioshuka utaona bodaboda na bajaji, basi alikadhalika na wewe utaomba upelekwe kwa Rutungu ambao ni shilingi 500 kwa bajaji, 1000 kwa bodaboda. Wakikuleta pale utaona bango upande wa kulia, basi upande wako wa kushoto ndipo kanisa lilipo. Karibuni sana kwa uelekeo ili tuweze kushiriki pamoja baraka hizi. Na kwa habari ya namba za simu, unaweza ukawasiliana nasi kwa kutumia namba 0715 570617 au 0714 690 440. Wote tunawakaribisha sana. Maelekezo ndio hayo, mtu wa Mungu, basi tunaweza tukayachukua namba za simu kama utashindwa kuyafuata hayo maelekezo ambayo ameatoa daktari hapa. Pia unaweza kachukua hizo namba za simu ambazo unaziona kwenye screen hapo, zinakili zitumie kupiga simu ili upate maelezo zaidi ili uweze kufika, maana watu wengine kwenye kuelewa tunatofautiana, lakini tukiwa na namba za simu inakuwa ni rahisi sana. Tusiongee sana, tukamaliza utamu. Mimi tu ni kusii mtu wa Mungu, hebu tumia hiyo fursa kama ni mwenyeji na unapafahamu kanisa lilipo. Tunaanza shughuli siku ya kesho Jumapili ya tarehe 10 na siku ambazo ziko mbele yetu kwa ajili ya Big November. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana wewe ambaye umefuatilia matangazo haya kwa ufupi. Nikusii tu yamekupendeza, hebu wasambazie na wengine ili baraka hizi zisiwapite hata kidogo. Waswahili wanasema kizuri gawana na wenzako. Usishe tu mbea maneno tu mabaya ambayo yamjengi mtu. Hebu share naye habari njema hizi za wokovu, kwa sababu ipo siku atakukumbuka kwamba fulani alinipatia linki ambayo nikaenda ikabadilisha historia ya maisha yangu. Kwa hiyo Mungu anao nafasi ya kufanya kwa ajili yako. Watu wa Mungu, mbarikiwe sana. Unaifuatilia, hii ni Promover TV. Mimi ni Pastor Kadushi PK, na nyuma ya kamera ambao wamehakikisha matangazo haya yamekufikia kwa uzuri, tunaye John pamoja na Joshua. Mungu wa mbinguni akubariki, uwe na wakati mwema.